Motisha ya leo inasema wakati mwingine maumivu ya utotoni hutengeneza vita vya maisha yote. Sasa Terence Andrews hakuzaliwa katika mazingira ya anasa wala fursa nyingi. Alizaliwa katika kitongoji maskini huko Houston, Marekani, akiwa mtoto wa pili kati ya watoto watano katika familia iliyokuwa inapambana kila siku kutafuta maisha bora. Akiwa bado mdogo, alibeba majukumu ambayo yalikuwa makubwa kuliko umri wake. Mara nyingi alitakiwa kuwalea na kuwahudumia wadogo zake, huku akipitia changamoto za kifamilia ambazo ziliacha alama kubwa moyoni mwake. Watu wengi walimuona kama mtu wa kawaida mtaani, lakini ndani yake kulikuwa na majeraha, mapambano na mizigo ambao wengi hawakujua. Kadri miaka ilivyopita, maisha yake yaliendelea kuwa magumu. Maamuzi mabaya, mazingira magumu na changamoto za kisaikolojia zilimpeleka katika njia ambayo ilibadilisha kabisa mwelekeo wa maisha yake. Lakini hata katika nyakati zake ngumu zaidi, Terence Andrews hakuwahi kuacha kuonyesha upande wake wa kibinadamu. Aliandika mashairi, alichora picha na kujaribu kutumia vipaji vyake kuelezea maumivu, matumaini na tafakari za maisha. Kisa chake kinatukumbusha jambo moja muhimu sana. Sio kila mtu anayepambana na maisha anaonekana dhaifu kwa macho. Wengine wanatabasamu kwa kificha maumivu makubwa. Wengine wanatembea kifua mbele, huku ndani yao wakiwa wanapigana vita ambavyo hakuna anayeviona. Ndiyo maana hatupaswi kuwahukumu watu haraka kwa matokeo ya maisha yao bila kuelewa safari zao. Na wakati mwingine mtu anayehitaji zaidi huruma yako si yule anayelia kwa sauti, bali ni yule anayeteseka kimya kimya. Maisha yanatufundisha kwamba mazingira ya mwanzo yanaweza kuathiri safari ya mtu, lakini hayaondoi thamani yake kama binadamu. Somo kubwa ni kwamba huruma, uelewa na nafasi ya pili vinaweza kubadilisha maisha ya mtu kuliko hukumu za haraka. Kwa sababu nyuma ya kila mtu kuna hadithi ambayo hujaambiwa, na nyuma ya kila tabia kuna vita ambavyo hujavishuhudia. Na wakati mwingine kitu kikubwa unachoweza kumpa mtu si pesa wala ushauri, ni kumuelewa kabla ya kumhukumu.